Huku vyama mbalimbali vikijiandaa kwa zoezi la mchujo na uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti ukizidi kukaribia, wanasiasa wanajaribu kutumia majukwaa mbalimbali kutoa wito wa amani na mshikamano. Naibu Rais William Ruto ameongoza wanasiasa wenzake wa kambi ya Jubilee, ambapo amesisitiza umuhimu wa taifa kubaki kitu kimoja wakati huu wa heka heka za kisiasa. Lazima tuendelee kama Wakenya kujenga daraja ya urafiki na undugu na umoja. Tuwapatanishe Wakenya wote kutoka jamii zote, kwa sababu ndivyo mapenzi ya Mungu inavyotueleza. Naibu Rais amesema hayo katika kanisa la Deliverance mtaani Umoja hapa jijini Nairobi, ambapo pia amekosoa wanasiasa wanaotaka kuchochea ghasia kwa manufaa yao ya kisiasa. Kiongozi wa Murang'a nao amejitosa kwenye gumzo hilo, akisisitiza kuwa taifa ni muhimu kuliko mtu binafsi, na kwa mantiki hiyo wanasiasa hawapaswi kuwagonganisha wananchi ili wajinufaishe kisiasa. Na sisi kama viongozi ni mujibu wetu kuhakikisha kwamba tumefanya siasa ambaye haina matusi, ambaye haina vita, tukijua kweli kabisa yule mtu ambaye ako na kura ni Wanjiku. Political competition si uadui. So wakati huu tukubaliane, siasa ifanywe ya amani, siasa ifanywe ya upendo, kama vile Rais Kenyatta anatuhimiza. Na huku haya kijiri, msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu amewatetea mawaziri na watumishi wengine wa umma wanaoshiriki mikutano ya kisiasa, akisema kuwa watumishi hawa wa umma wana kila sababu ya kuwaeleza Wakenya kazi wanazozifanya na jinsi fedha za umma wanazopewa zinavyotumika. No, they are not campaigning. They are merely describing the investments made under President Kenyatta and the impact thereof, and why therefore it is important for the president to be re-elected to continue with the task of transforming Kenya. Kauli ya Sipisu inakuja siku chache baada ya upinzani kudai kuwa mawaziri, makatibu wakuu wa wizara na watumishi wengine wa umma wanatumika vibaya na serikali katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi. Salim Swale, Nipashe Wikendi, Nairobi.